yako katika kitabu cha Methali 2 mstari wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Mimi nakwambia nafuata Biblia vile inasema. Na hakuna siku nitafuata nguvu za mwili. Na hakuna siku nitakubali kuchanganya neno la Bwana ndipo salifaidike kimfuko wala nini. Wacha ikae. Kama ni sadaka usitoe. Kama nitahubiri ndio nitoe sadaka, utoe sadaka, usitoe. Na watoto wangu hakuna siku watarara njaa. Praise the name of the Lord. Mimi sitadanganya. Kuna siku nitakuja hapa nikudanganye. Tega yarauga tuigagerere kai maudo sijui Mungu anasema, sijui nini, si adhesa ikorokile. Hiyo hapana. Hiyo hapana mimi. Pana mimi hiyo. Eh? Umesikia hiyo? Sawa sawa. Twende katika neno. Ruth wa mam. My friend, praise the name of the Lord. Are you good in the Lord? We mwega Ruth. Are you good? God bless you. Haya nwale kiagoshia. Methali 2 mstari wa kwanza. Hebu tuende kwenye neno la Bwana. Sasa naomba uache mambo yote utulie sasa tusikie neno. Wale mko YouTube, karibuni sana. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo. Na hubiri na kanisa linaitwa Christian Living Family Church. Pole, tuko hapa Kiambu. Hado heta wa morimo kwa hede. Na hivi karibuni tunahama hapo. Tunaenda mahali kunaitwa Ngegu. Tunaanza kujenga kanisa mwezi wa 11. We are set to go. Praise the name of the Lord. So kama uko maeneo haya karibu kwetu, uko na uhuru wa kuabudu lakini hauna uhuru wa kutenda dhambi. Sawa sawa. Paul Cubs my friend, na umepotea sana. Karibu sana. Jimmy Kiverenge, twende sasa. Maandiko inasema hivi, sikiliza. Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu. Kuna kusikia na kukubali. Na hayo ni mambo mawili tofauti. Na kile ambacho kinaweza leta msaada katika maisha yako ni kitu kinaitwa kukubali mambo yaliyo mema. Leo hii ninahubiri hapa, sio lazima ukubali, lakini kuna wale ambao, praise the name of the Lord, Mungu amewasimamisha sababu ya kukubali kile ambacho kimewekwa na kile ambacho neno limekisema. Kwa hivyo wakati maandiko inasema mwanangu, ni wewe unayenenewa, kama vile Solomon alikuwa ananenea kijana yake ama watoto wake, pia na mileo na kunenea kama mtumishi wa Bwana. Nimekuja kukunenea na kukuambia ya kwamba kama ukikubali, sikiliza vile maandiko inasema, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, kila neno unalolisikia ukaliweka ndani ya moyo wako na kuliweka kama akiba, maagizo unayoyapokea kuyaweka kama akiba ndani ya moyo wangu, sio faida kwangu, ila maneno haya yatageuka kuwa faida kwako. Are you getting this one? Kwa hivyo wakati wowote neno linaposema wachana na dhambi, ukishika yale maagizo na kuyaweka ndani ya moyo wako na kuzingatia kuweka dhambi chini na kufuata neno la Mungu, sio faida kwa pastor, sio faida kwa Mungu. Let me teach you something today. Ruth wa mam, let me teach you today. Leo hii ukisema sitaomba, sio hasara ya Mungu, ni hasara kwako. Kwa sababu siku tunazoishi, kuna mentality ambayo iko na Wakristo, kuna mentality iko na wachungaji, kuna mentality iko na waimbaji mpaka wa nyimbo za injili, ya kwamba nisipomwimbia Mungu niingie katika nyimbo za kisiasa ni hasara ya Mungu. Hiyo ni uongo yako, na hiyo ni bure, na hiyo ni upagani. Yeye hana hasara. Hana hasara. Wakati alisema nitamaamulisha ndege wa angani wanisifu, mkikosa kunisifu, alijua tutafika mahali na watu watageuka kutoka katika sifa, kutoka katika njia za Mungu na kuingia katika mambo ya ulimwengu huu na dunia hii. Kwa hivyo akawapatia ndege sauti mzuri na nyororo, akapatia parrot sauti mzuri, akapatia punda sauti, akapatia ng'ombe sauti, asubuhi, alfajiri na mapema akapatia kuku sauti,
Wewe ukikataa kumusifu, unasema ni jogoo wa kwanza. Kumbe ni jogoo anayemwabudu Bwana. Kwa hivyo kila kitu unachokifanya katika maisha haya, na mambo yote unayoyatenda katika dunia hii, si faida ya Mungu. He has got everything. Ako na kila kitu. Kwa hivyo kushika maagizo, rea kidhinji, na kuyaweka ndani ya moyo wako jasa ni waroi, hiyo ni kwa faida yako binafsi, faida yako mwenyewe, faida ya maisha yako, faida ya wokovu wako, faida ya taji yako, faida yako, si kwa faida ya mtu. Na niliwaambia kanisa kukiingia mupagani, wewe usiconcentrate, kwa sababu shetani huwa analeta a lot of confusion. Amen? When the word of God is penetrating, anaeka a lot of confusion. Ndipo salile neno ambalo limepangwa kuwa msaada wako, ikuwe diverted. So, concentrate na neno la Bwana, na kile ambacho unafundishwa na Mungu. Hallelujah. Ukiyashika maagizo na kuyaweka ndani ya moyo wako, itakuwa ni faida kwako. Maana ni wewe ambaye, jina la Bwana litukuzwe, ni wewe ambaye utakaye pokea taji, faida zitokanazo na kusikiliza neno la Bwana na kutii. Na nikakwambia Mungu hana hasara. Wakati Saul alipoleta kichwa mbele za Bwana, Mungu alisema nimemaliza naye. Na upande wa pili nimeweka mtu ambaye ana moyo wa kutii, maarifa na kuelewa kile ninachosema. Wakati maandiko inasema nigogo tuwaume kanua gakwa, ni kwa sababu tumezoea Mungu sana. Maandiko inazidi kusema namna hii, sikiliza. Hata ukatega sikio lako kusikia hekima. Wakati ambapo kila mara na kila dakika unatega sikio lako kusikiliza hekima na kusikiliza mafundisho na utawala wa kibingu, ni kwa faida yako. Niliwaambia wale masichana mko hapa, munajua sana kutegea masikio wanaume wakati wanasema I love you, kuliko vile unavyoweza kutegea masikio, kutegea Mungu masikio akwambie ya kwamba subiri, ninakuletea kile ambacho kinakufaa. That's why unapata leo mko na kamauge tuaja, lakini baada ya mwezi moja hamuko na yeye. Kwa nini? Ulikataa kushika maagizo na maarifa yake, kuyategea sikio. Wewe ukategea kituacha masikio yako, ukakosa kumtegea Mungu. Wakati ambapo shida na matatizo zinaingia, unabaki na depression, unabaki na blood pressure. Na nitarudia tena, kama uko hapa wewe ni msichana, kama uko hapa wewe ni mama, unataka mpenzi, usienda kupatia moyo wako mtu. Wewe unaenda kupatia mwanaume 100% 101, kama gari za banana. Naenda kupatia mtu 101. Haubakishi Mungu kitu. Nilikwambia kila wakati ambapo unachumbiwa na mwanaume, unapata lidada, mnachumbiana, umpatie 5% ya upendo. Hiyo ingine yote patia Mungu. Wakati utaachwa, atashangaa kwa nini haulii. Wakati utaachwa, atashangaa kwa nini haumpigii simu. Maana ulimpatia 5% akakuacha. 95% our Father in heaven ata comfort your heart. Juzi nimeandika post moja kwa Facebook, mumekataa ku comment. Nikawaambia nyinyi wanadada wale mko hapa, hiyo sehemu yako nyeti, hiyo sehemu nyeti Mungu alikupatia. Hakukupatia sehemu nyeti utumie kama choo ya city council. Unajua city council choo yake, sio kila mtu anaendanga kwa choo ya city council kwa sababu ana haja ya kuigia. Kuna mwingine alivaa sukati na kamisi, akistuka kabisa inakuwa mrefu,
akiwa barabara. Na kwa sababu hana mahali pa kuigia kutengeneza kamisi yake, analipa Choya City Council, anajifungia ndani, anatoa sukati yote, anaanza kutengeneza kamisi. Kuna mwingine kwao nyumbani choo ni ya prot, ilikuwa na laini. Akasema nikifika Kiambu, nikifika Nairobi, nitaingia kwa choo, nilipe shilingi 20, nijisaidie pale. Hakuna mtu anakaanga kwa choo zaidi ya dakika 10, choo ya City Council. True or false? Sasa wewe mwili wako ulifanya kama choo. Wale wanaume wote unapatana na wao sababu ya kukosa kutegea Mungu masikio akupe maarifa. Wale wote mnakutana nao, hakuna anakaa kwa hiyo mwili yako dakika 2. Utajua siku gani you are fearfully and wonderfully made. Utajua siku gani mwili wako ndio valio yako. When will you know? When will you understand? Jina la Bwana litukuzwe. Kama ungetegea maarifa ya Mungu sikio, haungefanya mwili wako kuma choo ya City Council. Kila mtu anaingia, natumia vile anataka, natumia vile anataka. Kisikia kufanya masturbation akiwa Nairobi katikati, ni kwa choo ya City Council. Kwa hivyo hajaingia pale kwa shida zingine, amefikia pale kwa sababu anataka kufanya masturbation. Mama akipatwa na wakati wake wa mwezi akiwa barabarani, mahali anaweza kimbilia ni choo ya City Council. Tegea maarifa ya Mungu masikio. Unasikia bila mimi nasema? Tegea masikio. Masikio yako hebu yategee maarifa haya ya Mungu. Atakufundisha kukaa maisha mpaka watu watakutamani. Halo, mimi najua leo watu hawatanipenda, wananikashifu. Endelea. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Wamama hoye. Wasichana hoye. Jina la Bwana litukuzwe. Hata ukatega sikio lako kusikiliza hekima, ukauelekeza moyo wako ukapate ufahamu. Ndio. Uelekeze moyo wako ukapate ufahamu. Hebu sema nimekataa kutumiwa. Na nyinyi wanaume mko hapa, kazi yenu ni kutumia wanawake. Wewe endelea kutumia. Si unazaa, wako atatumiwa pia. Wewe unajua tu wewe ni mpumbavu, unajua wewe ni mpagani, hauna upendo, unataka tu udunge mtu mimba. Unataka tu muzalishe. Akitenda kung'oa hiyo mimba, mahali atang'oa hiyo mimba, wakati akihukumiwa utahukumiwa, maana pia wewe ndiye mwenye mbegu. Kuna mahali umeepuka. Najua tumezoea kuingilia wamama sana. Tumezoea kuingilia wasichana wa watu sana. Naona waajiru noma huarutaga. Aruta makome maboli. Hiyo mimba inakuanga ya mbuzi. Na unajifanya mtakatifu. Mwingine ako na baka kora. Na rukaruka hapo ukisema nimeokoka. Umeokoka lini? Utashangaa sana. Ukishonoka kinyogo dhikuwa na miakani uo kwa mokera. Na wewe ni mwene ihulewu. Ukishonoka. Na huyo msichana akikwambia ana mimba, huyo mama akikwambia ana mimba, namwambia mimba, I have missed my period. Unamwambia go find it where you missed it. Wacha nikwambie, unangojwa na bazuka binguni. Cha hiyo upumbavu uko naye. Lazima ukweli uhubiriwe. Tumekuwa watu tu wa kukashifu watu wasichana. Tumekuwa tu watu wa kukashifu wa mama. Ila sisi tu tunaelekea barabarani, tunaelekea tu tunajifanya watakatifu. Hakuna utakatifu ulio hapo. Kama ulihusika, na wewe ni mwanaume, ulihusika uko hapa, wewe ni kijana, ulihusika kuzalisha mtu ukatupa hao watoto. Ulihusika kutoa pesa mimba ikangolewa. Na kuambia ile mapigo utapata, utaona. Wale mabonsa wa kuzimu, wale wanawekanga moto, wanaongesha moto hao mabonsa, they are waiting for you. Stop pretending. Ni kwa nini hautaki kutegea hekima ya Mungu masikio? Ukae na utakatifu, ukae na ukweli, na uongee ukweli, maana una faida. Hebu niakishe vani. Nasikia ninaungua huko. Likayanda babu shiki rimayanda. Asanti sana kwa uli alikutukumbuka na fani ya hewa. Oh yes.
God bless you so much. Izo mambo munaonanga ni mambo tu. Wewe unaenda tu vizuri, unachukua mtu wa mtu, unaenda mnakoboa rojini, unamvua nguo. Ni wewe ulimvua nguo. Na ukajua vizuri, hiyo siku mlitenda hiyo alishika mimba. Akakwambia ukamubroku kila mahali. Let me tell you, let me tell you, and let me say it again. Pia wewe unahukumiwa, unangojwa na hukumu. Wacha hivyo watu wanasema hapa. Nini hiyo? Tunakashifu wa mama bure. Tunakashifu wasichana bure. Kumbe waliotendekeza kile kitendo wako na alikuwa amekataa ukambebeleza. Mwambie gai, manego kwa gai. No, ile hinyele kile mwili tahutia weigwe. Kwenda wewe. Uko hapo unangojewa na hukumu. Nitakwambia ukweli, kama unahama kanisa hama leo. Nitahubiria wa mama tupu, haina shida. Maandiko inasema hivi, sikiliza. Ukiutafuta, hebu sikiliza pale. Naam, ukiita busara. Ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu. Mahali popote unapohitaji ufahamu, paza sauti yako, utaupata ufahamu, maana umekubali kuipaza sauti. Hello, am I talking? Am I talking? Biblia inasema hivi, sikiliza. Ukitafuta kama fedha na kutafutia kama hekima iliyostirika. Tafuta hekima kama vile unatafuta pesa. Vile unaamka asubuhi unafanya kazi, unafungua biashara yako. Kuna watu wanafanya mpaka kazi tatu hapa. Biblia inasema, tafuta hekima kama vile wewe unavyotafuta pesa. Sio mimi nimeandika. Si mstari wa 4 inasema namna hiyo. Inasema, ukitafuta kama fedha na kutafutia kama hazina iliyostirika. Kama vile mnajiwekea hazina kwenye banki, basi weka hazina ya hekima na maarifa kwenye akaunti yako, kwenye moyo wako, ziwe zimejaa pale. Hekima itokayo kwa Mungu, na yote inatokana na kulisikiliza neno la Bwana na kuyafuata maagizo yake. Are you getting? Praise the name of the Lord. Are you getting? Can somebody say hallelujah? Tuko pamoja, tunasikilizana. Nilikuambia injili ya utainuliwa, utabarikiwa, utatenda, utanunua. Hiyo ndiyo injili imeharibu Kenya hii. Hiyo ndiyo ajili. Hiyo ndiyo injili imeharibu dunia yote. Injili ya utainuliwa, utapata. Sijui leta pesa ngapi. Sijui roho wanasema. Kulikaila. Sijui. Kulikaila rabii. Hiyo mambo ndiyo inaharibu. Maandiko inasema mstari wa 5. Ndipo utakapofahamu kumcha Bwana. Hapo ndipo utakapofahamu na moyo wako jinsi ya kumcha Bwana. Leader Kendi, Situjifunze wapendwa watakatifu, hekima hii ipitayo akili zote tulizo nazo. Na baada ya kuweka hekima hii kwenye moyo wako, baada ya kuweka hekima hii kwenye akili zako, yote unayoyahitaji Baba Mungu wetu wa mbinguni atayaachilia juu yako. Sijui niliwaambia saa 9, ilikuwa ni jana ama juzi, nilikuambia urembo wako hautakusaidia kuingia mbinguni. Sidanganywe. Nikakwambia urembo wako hautakusaidia kuingia mbinguni. Lakini urembo wako unaweza kuutumia, jina la Bwana litukuzwe, kuwaleta watu kwenye ufalme wa mbinguni kwa urembo wa moyo, sio urembo ulio wa sura. Na wakati ambapo tutakapojua fahamu hii, tutakapojua fahamu hii na hekima hii
na tuiweke ndani ya moyo. Jina la Bwana litukuzwe. Hapo ndipo utakapofahamu yote uliyonayo. Maandiko inasema ni bure. Bini bure, bini bure, bini bure. Na nikakuuliza leo saa 9 asubuhi. Nikakuuliza kwa nini Paulo alisema na hesabu mambo yote kuwa kama mafi. Tonia ndo atare muno mangimia, maroraga kiria mamia. Watu wachache sana. Ni watu wachache sana. Ni watu wachache sana wakienda kwa choo. Na maini mao, na maimada inesiao, na inya muno marore na thutha. Ona mafuraca go, mafuraca mekite yo. Ndoga tahike. Leo take imagine. Ido siothe, mambo yote Paul akasema na ya hesabu kuwa kama mafi. Wegi ya kuinira ngai. Winagira ngai igitairo mo, tani uhakite, tani uhakite waja. Nige inagire kite ngai ya ni. Da kaga sanga. Tuka nige kwangoma. Ona ndoge tekere nyani ohoro wagikuru. Imbuge koyo tunu ya kete waja te ginyora ina kirashi ona daga te kra enyani ya harra wage kra. Let me tell you, hiyo haita kusaidia doine siya bokane kanisa ikiisha. You'll make them again. Hii hekima mandiko inayo inena, hii hekima Biblia inayo isungumzia, diyo ile hekima ninayotaka kudeposit in your heart today. I would like to deposit it in your heart as from today. Rembesha moyo, maana wakati ambapo moyo wako utakapoingia kwenye majaribio, mtihani wa kibingu utakapopita. Bas. Maandiko inasema hivi, sikiliza. I love my God so much. Maandiko inasema hivi. Biblia inasema ndipo utakapofahamu kumcha Bwana. Hallelujah. Hekima hii ndio itakayo kufundisha kumcha Bwana. Na maandiko inasema vizuri, na kupata kumjua Mungu. Hapo ndipo utakapo mjua Mungu. Hautamjua Mungu kwa jinsi ulivyo mrembo. Hautamjua Mungu kwa wanaume ulio nao. Hautamjua Mungu kwa wanawake unaobadilisha kama suruali ya ndani. Hamtamjua Mungu kwa watoto uliozalisha ukitupa. Hautamjua Mungu kwa pesa ulizoweka kwenye banki. Maandiko inasema utakapoweka hekima ndani ya moyo wako, hapo ndipo utakapoanza kumjua Mungu. Kanisa la Bwana, hello, praise the name of the Lord. Are you getting this one? Can I go further? The Bible is telling me so. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima kinywani mwake kutoka maarifa na ufahamu. Oh my God and my Father, this is getting greater and greater. Anasema kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, ni yeye awapae hekima baada ya kusikiliza maagizo. Baada ya kusikiliza maagizo wanayoagizwa. Anakupa hekima ya kufanya biashara kwa ustadi. Unanawili, unaendelea, baka watu wanashangaa. Anakupa hekima ya kusimamisha ndoa. Anakupa hekima ya kujenga. Anakupa hekima ya kununua mashamba. Yote yatakufuata baada ya wewe kuzingatia na kutafuta hekima kwa nguvu na ustadi na neema na ushindi na kibali zilizowekwa. Sikiliza nikwambie leo. Rika yanda baboshike. Wakati utajua binguni, hautaenda na wale watu wanafanya unalinga dunia hii. Wakati utajua binguni, hautaenda kwa wale watu nataka kuonyesha mapaja. Hapo ndipo utajua hujui. Nilikuambia we are in those eras. In those days we are living in. Wakati ambapo mtu hashoni nguo, mwanaume haendi kwa fundi kushona nguo. Ndiposa awe decent, awe decent before the Lord. Ndiposa awe neat before the Lord. Sio ile siku wanadada wanaenda kushukwa. Ndio wakue maridadi mbele za Bwana.
sio zile siku wananunua nguo ndio wakue maridadi mbele za Bwana, wananunua manguo wakatisha wale wengine liposa waone ni sponsor wa nani ako na pesa kuliko wengine. Yote ni ubatili bure kabisa. Umesikia vile mimi nasema? Usitishwe na watu te wanakuja kanisani na ile fashion imetokea. Hawakuji niposa utukufu wa Mungu udhihirishwe. Na ndiposa kanisa kama la Seventh Day unapata wengi wao kwa sababu zile ndini ni tofauti. Ukitazama mpaka wale watu wanaimba kwenye kwaya zao wamenyolewa vichwa. Yaani nywele zao sio kushukwa na nywele zao sio mrefu, kama ni style ni moja ya kurudisha nyuma na ka style kingine kadogo hapa. Kama ni nywele yao kutrimiwa inatrimiwa vizuri vizuri. Siku hizi kanisa tumeachilia ubatili. Batili mtupu. We si ujifundishe Bwana hekima ya Mungu na uweke ndani ya moyo wako. We unasikia vile mimi nasema? Si uweke hekima ya Mungu ndani ya moyo wako. Si tuache ubatili kanisa la Kristo. Si tuache ubatili. Hebu ambia huyo mwingine uache ubatili. Si uambie huyo mwingine. Liposa kanisa halina utukufu. Ila tu maandike nasema kanisa la mwisho litakuwa na utukufu kuliko kanisa la kale. Uko wapi huu utukufu? Wacha nikwambie. Jimmy Keverenge, let me tell you Joyce Wangoi. Wacha nikwambie. Ruth Njoroge kwa sababu nimekuona. Wacha nikwambie Mrs. Bishop Bike. Wacha nikwambie Viera Mumbi. Wacha nikwambie Vero Mwende. Wacha nikwambie Ruth wa Amam kwa sababu na kuona hapa rafiki yangu. Kile kitakachobisha katika milango ya binguni na kutisha Mungu ni utakatifu wako. Trikidu kige keila ina gia gai. Na kulire, trikidu ke maka gia gai. Noka inyaroga magiyo. Nakaroga mama udomode, onete modomo viku. Wakati ambapo anaona mtu mtakatifu. Wakati anaona siko migani anasema ndio nimeona mtakatifu wangu. Kwa nini? Aliacha kina Eliabu, watu walikuwa maridadi. Akasema nimeona mtu aliye na moyo kama wangu. Jamali nalisha ngombe. Jamali nalisha modoranu ka bibi. Dutidage na Kaini, gayaki wanao na mundu ina gorota yake bohonyuku, ina kenyada. Kwa nini? Wewe ushawajiuliza? Diposa wale aliyamwetaga Asongi. Ali amuta taragira niwe wigwa ni ale kire kio hiki kira ina ini niki todo kai ni edete goro ile iruga magano thiku wakaragi ugeriria ngaginya wikatia ngaliria wikatia wikatia ginya wikira magago mothe ma have can napata mameno yote ya juu ina shaini meno yote ya chini ina shaini ugeriria ginya guthi guturwo ndonyi ehana ke ngiridiro irigu ni urimu pure pure kabisa. Are you getting this one? Hello? Si uangalia wale watu sana haukufanyia mahesabu katika maisha yako. Leo hii wako wapi? Where are they? Huyo msichana ulikuwa unaita Shiroma Duonyi. Ni mweusi. Ananukaga jasho kila siku. Akona majani ya ngombe akitoa kwa shamba. Wewe hauwezi beba kwa sababu wewe ni noti ya dhao. Hiyo rangi yako ya dhao imefikisha wapi saa hii? Ule uliita Shiroma Duonyi ako wapi? Where is that Shiroma Duonyi? Imodo ile itani itaona kevu kuru. Wale watu hawakuwa nasikanisha shule. Imodo shikara wogo sisi uhetia kenyatha. Kinavaa kinyasa mrefu imejama toshi toshi. Hata wasichana hawataki kuitanishwa na yeye. Leo hii wako wapi? Wewe unafikiri watu walitupenda tukiwa shule? Mimi ningekuwa shule ungeniona haungenipenda. You could not like me. Haungenipenda. Ni Mungu amenirembesha Bwana. Niulize hao watu wako wapi? Kwa nini? Kwa sababu wewe ulitazama mwili ila tu wao. Ila tu wao. Mioyo yao ilikuwa mikamilifu mbele za Bwana. They served God diligently.
They served God diligently. Where can't you listen to the word of God? Listen to this wisdom that the Bible is teaching us today. Hey, mtu moja aseme hallelujah. Wapendwa, badilika. Weka hekima ya Mungu ndani ya moyo wako. Utakapoiweka maandiko inasema hivi. The Bible is telling me, kwa kuwa Bwana huapa hekima. Unaona, wale ambao walitafuta hiyo hekima na wewe ukakosa kuitafuta, Mungu aliwaongezea hekima juu ya ile mambo walikuwa wanafanya. Saa hii ile maili wameenda katika dunia hawezi ukawapata. Wewe tidaga tee niko Nairobi, sijui niko wapi, ugathie gicagi. Kimundu kiria wetaga gicagi, ugakora giukite. Giakite nyumba hana, itahana nyumba. Na wewe nginya ikombe turi. Kutoka leo, nataka uzingatie hekima. Nataka uizingatie hekima. Inua mikono mbele za Bwana. Mwambie, I surrender all, King of all glory. Nipatie tena. Oh yes, one more time. Mwambie Bwana nipatie fursa ingine. Kendo kireke gerenja nagai. Wakati ambapo umejijua, wakati ambapo umejifahamu, when you go before the Lord, na umwambie Bwana nimeteseka, nimesumbuka. Now I need your wisdom. God will grant you your wisdom. Atakupa, atakukabidhi, ataiashiria juu ya maisha yako. Atakupa kwa sababu ni mwaminifu. Yes, weka malingo kando. Yote nimekuambia ni ubatili. Mwambie Bwana. One more time. Lord, I need you now. One more time, Lord, I need you now. I surrender. Mwambie Bwana, yes, I have surrendered. Wapendwa, watu ambao hatukuhesabika kuwa kitu, leo hii Mungu anatufanya kuhesabika kuwa kitu. Kwa sababu wale waliotangulizwa hekima walimzoea Mungu sana. Na sisi ambao hatukutangulizwa hekima tukanyenyekea, tunapoishika wapendwa, tusitoke katika hekima yake. Na kwa sababu Mungu atatupa fursa jingine ya kuishi, kwa sababu atatupa hekima ingine ya msamaha, kwa sababu ataturudisha katika njia zake, kwa sababu ataturudisha katika uaminifu wake, kanisa la Kristo, kwa sababu tunapotubu anasikia, ninaomba hekima utakayo itafuta, hekima Mungu atakayo iachilia katika maisha yako, naomba isije ikakutoa kwenye njia zake. Toto wabagereria wega muno. Tulianza na roho. Tunaanza vizuri na roho. Ulipookoka mpaka kukohoa ilikuwa ni shida kwa vile umeokoka. Umeokoka. Kukohoa ulikuwa unaokoka kama mtu ameokoka. Babui niki kinazo mokorori yoguo. Ndira agoriro ni thakame ya gatorome. Naruo kugorwo ni thakame ya gatorome. No ginyo ngeikara na adafu. Wikago go ta muhindi no ngikira na hatafu na makine wa kai liwa menyere ni ngai kinya guthuria na uthuria kanithaini ndu ndu tangi kane kumumenya kuna kitu uwezi fanya. Ulimzoea sana Mungu. Uko wapi? Iko wapi ile roho iliyozama ndani yako? Una adabu hata kodom utabeba kwa kibeti na uko kanisa. Una adabu, utabeba baka tu B2, utaweka kwa kibeti B2, na uko kanisa, na iko hapo kwa kibeti, sababu najua service ikiisha, na niwewe unaongoza sifa. Unaenda kwa room kunyanyuliwa, hiyo ni bure. Na uko na B2 kwa kibeti, kuna condom kwa kibeti na wallet. Na pale bele kukirukwa,
unaruka kweli kweli na unatoa mpaka fungu la 10. Tani kuambie, kama ni pesa itakuokoa kwenda binguni tutaona. Hiyo ni ubatili, kuzoea Mungu. Yani wa Kristo tumekuwa hatuna adabu kabisa. Yani wa Kristo tumekuwa tu hatuna adabu. Wewe unajua kwanza ni upumbavu aina gani? Wewe ni kanisa huko na pitu. Na lidugu lingine liko hapo mnaimba na yeye kwaya. Hilo lidugu nalo limebeba kondomu. Mnaangaliana hivi, mnaulizana, na likuiba mnaiba. Mnaambia watu inueni mikono, mekondoa macho kama panya aliye nao naswa na butego. Na inua mikono unamfanyia jicho hii. Eh, ulibeba. Beba. Na ndiye unamuliza kama na yeye anakuambia ndio nilibeba. Ni kutuangana mpaka kutoke moshi. Na ni kanisani. Ubatili wa aina gani? Mazoea haya ambayo hekima tulio nayo tumeigeusha, badala ikawa hekima ya Mungu tumeifanya kuwa hekima ya dunia hii. Yote ni ubatili. Maandiko imesema, maandiko imesema mstari wa 6, wale wameingia saa hii, ninasoma Mithali 2, niko mstari wa 6. Biblia inasema vizuri mstari wa 6, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kunradhi, maana Baba huwapa watu hekima, kinywani mwake kutoka maarifa na ufahamu. Kutoka kwenye kinywa chake anakupa hekima, maarifa na ufahamu. Huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili. Je, wewe ni mnyofu ambaye umewekewa hekima na Mungu? Imagine Mungu anawekea hekima kwa nakara zake. Oh Jesus, how I love you my God, how I love you King of all thy glory. Maana yeye huwawekea hekima. Yeye huwawekea hekima. Hey, si nimependa mstari huu. Si nimependa mstari. Fadhali ningekuwa na mahali ya kuwekelea hii Biblia. Nisome vizuri kwa ustadi sana. Kwa kuwa Bwana huwapa hekima kinywani mwake kutoka maarifa na ufahamu. Huwawekea wanyoofu hakiba ya hekima kamili. Yeye ni ngao kwa wao watendao, kwa wao waendao kwa ukamilifu. Imagine wale wote wanaoenda na ukamilifu. Maandiko inasema yeye ni ngao kwao. Are you not getting? You're not getting this one. Imagine it is simple and simple as 1, 2, 3. Nimesikia moja inaisha mali. Ni nyepesi tu kama 1, 2, 3 kutembea na utakatifu, kutembea na njia za kweli, kutembea na njia za haki. Imagine Mungu anakuwekea ngao. Unaona vile security inakuanga? Si unaona vile presidential escalators. Chani badrisha mawe dakika moja tu. Hello? Inaitwa nini? Yes, asali sana Rose wa Karuma. Presidential escort. Si mnaona vile ambavyo wako pande hii na pande hii, alafu wanatoka kwa hizo gari bio. Wanatoka kwa hizo gari mbio sana. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Kwa wao watembeao,
Maandiko inasema hivi, sikiliza, huwawekea wanyofu akiba na hekima kamili. Yeye ni ngao kwa wao waendao kwa ukamilifu. Wakati wowote unapotembea katika ukamilifu, katika unyofu, anakuwekea ngao pande hii na pande hii. Hakuna maovu ambayo Mungu anaweza kukubali yakashika walio wanyofu, kwa maana wamezingatia unyofu, naye Mungu ameachilia hekima yake juu ya wamchao kwa kweli na roho. Are you one of them? Rika yanga babu shiki. Are you getting? Is it sinking? Praise the name of the Lord. Jina la Bwana likatukuzwa, sema amina. Haya, kwani masaa imesonga aje? Mimi nimekuja hapa kukuambia. Are you getting? Jerry Dongo Benaish, nimekuja hapa kuachilia kitu kimoja tu. Kuhusu hekima na kutembea katika unyofu. Maandiko inasema apate kuyalinda mapito ya hukumu na kuhifadhi njia ya watakatifu wake. Aweze kuhifadhi njia ya watakatifu wake. Je, Ebeneza Wanjiru, njia yako itahifadhiwa ama haipo? Nataka usikilize vile Mungu anatupenda. Nataka usikilize vile Mungu ni wa agano. Nataka usikilize vile Mungu ni wa maajabu. Kwa wale wote wanaotembea na njia zifaazo. Na jambo ni dogo tu. Kushika maarifa, kushika hekima, kushika neno la Bwana na kuliweka ndani ya akili na mawazo yako yote. Ene try with ani ya ado wakai. Ego kode ego tire. Ado hago ikara. Na otire ado ige uroka. Demoge di dole. Temo she wa igoro. Todone kwa jire iro agikeno. Dikaga uroka. Onakana ni. Onakana joke na duda. No ne dire gire ire muoyo ina gere girira mauto manene marianka eo da kinya igoro gotura jabagia goma ginya riria ngakua ina inya waro mudheru joke joe gweria nene awetekio. Niguo hurane na mushukani. Yani shetani nitakuaibisha. Nitanena kuhusu uovu na mabaya yako. Baka ile siku nitakapotoka katika dunia hii. Umesikia haja yako. Umesikia haja ya Mungu katika maisha yako. Yani ameachilia 100% kulinda njia za watakatifu wake. Je, njia zako, mapito yako, atayalinda ama anakuangalia anasema badilika? Our God is a forgiving God. He is a forgiving God. Ni yeye anasamehe. Ni yeye ameshika nguvu, uwezo, mamlaka, kibali, neema, utukufu. Zote ziko mikononi mwako. Wewe uko wapi? Where are you? Hebu tengeneza mapito yake. Hebu tengeneza njia zake. Hebu badilika. Hebu simama tena. Hebu mwambie nipe fursa nyingine ya kuishi. Atakupa. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu wetu ni Mungu wa nguvu. Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Mungu wetu ni Mungu wa kibali.
Mungu wetu ni Mungu wa ushindi. Mungu wetu ni Mungu wa utukufu. Ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka, ana kibali, ana uwezo wa kuyatenda mambo yote. Usidanganywe. Unapotubu, anakusamehe. Unapomuita, anakusikia. Unapomlilia. Anakupanguza machozi. Nataka nikupatie dakika moja. I want to give you a minute. Nataka nikupe dakika moja. Go before the Lord. Go before the Lord. Mimi ninapoimba chorus hii, nataka uende mbele za Bwana. Mwambie Bwana nisamehe. Nipatie fursa nyingine, nami najua atakusamehe. Gai wa kwa jete ka aliria gogo kaira. Dauda ida ikora udhapie ni kweruha. Datura kogo shaga aduka die kwa ngoma. Ona duge tikire nyone oro agiku. Magai make gayo monene wagukuthi. Negaire mwadhania agitue kaigaire akwa. Datura kogo shaga aduka die kwa ngoma. Ona duge tikire nyone oro agiku. Mamuku dirie dhiki yari induruta nyongo. Niwe ige mago age nari ange mago kira. Datura kogo shaga aduka die kwa ngoma. Ona duge tikire nyone oro agiku. Kai ware ame muoyo. Dikere riole iguru. O age gukaira. Yodua. Na na todore munene. Nani gyuri mwiwaga. Ruga tuti. Itu togorie mwaga ni. Neguo tuga koruo. Mwena ibura emu. Ivu kwinere amuoyo. Na todore munene. Nani gyuri mwiwaga. Ruga tuti. Iga iwodi ikuwa ibura embu ide vitu. Odo adha akame amuru guodi kereria. Ode jeli ole da tuitere irie. Utu iwada akame nama. Iniwe mwi hoko wangoro ya kwa adu hakire. Meia na waga nuna maitia da biavere. Oje te kiori kigogo na ine. Kiama tuine ki hore te odi. Guba wa ne wai lire goro mea ka miro kwena. Ni adware a wa alutire misirio ke manina. Tiga marakarari ganiruo. Ime ya maito ndoga toni. Neliri kana Joshua gobo ya kuwe Jehova. Yagiririe favare tuari ya kuitherure sonoruo. Maguta maria wa muitere irie. Dama sonori dirie dori. Neitha doko ole ameto awa kuwele ria itheru. Jorodani ini alio nire kiura niudu wa alio. Nige diororo keria jeliko. Matu komo wa jari kiuna. Kau hoti wa kujeo vagai wa inainirie. Gorosi ala ama kiare ama tuire. Kana niode. Nige yururu kiria jeliko. Matu komo wa jari kiunaka. Mwadhani imodheru. Ina muigwadha. Wegithi jiro ini. Na maidhori. Nye ubite nguo. Ida kameo de.
guthaitha ngai nakeyethi imuriithiaga kena iriakona Nishia imira siode Gida kaine Nye ubite guo Ida kame ode Ya aguda ida gai Da kei Dinya agasitiriria Kiugo geide Roda juane gere kayari die ubite guo ida kame ode aguda ida gai da kei de Murei dimo de rujeso, ne wa siri dirio, ne avari sai, na de kia marua, o de mamu urigi seirie, mamu tegea, haleluya, ene toa neki akwiraga ya toa hida leki. Tumeambia Bwana tupe fursa jingine. Gitege aku Jehova nigiru umu Ikure ire masio de Na nigideru gukira riuwa Na gukira mweri Hide amadhi na tiga fafa Kurora na kuge Tiga kuido dio waku hide amaidori Imatu maku mwadha nireke maigwe Igo daida na wito Oi, ne tuareki ya kweragai atoehidareki. Tumemaliza kumwambia Bwana, utupe fursa na wakati mwingine wa kuishi. Praise the name of the Lord. Mwambie Bwana akupe nyakati jingine ya kuishi tena. Atakupa kwa sababu ni mwaminifu. Atakupa sababu ana nguvu. Atakupa sababu ana uwezo. Atakupa sababu ana kibali. Uaminifu wake ni milele na hata milele. Thank you guy. Ni todo wa kuishi. Thank you ni todo wa duaya. Ni meta na hariwe. Ni we mehe ilie. Ni kio dama lehe hariwe. Jesu ito. Wete kire kwa iguada. Wete kire kwa maradima. Wete kire kwa mekawega. Wete kire kwa maikuru keri ya gasi yaku. Otugi waku. Kira adhimogi yaku gai. Marekere onani edekera. Tu hei hidari kiri ya gutura. Leki otugi waku otuigane. Dhasia kui tuigane. Wega waku otuigane. Oti waku otuigane. Toda abie kai. Netu ugodera. Netu etekira. Weso kio magomana ini majira niwe. Nigeza gayuri kwa neitha. Otu ikiore akua gireide. Tukisema niya mwede nyawaru usio. Dha keda nandage kaikomi. Save zine ya mwede nya. Save zine ya dha keda siya roshine. Gaino tugakwira ni wega na riria tugakoro tukigoma na oringi hwaini wa thaigire ni tondu wa kigo giaku na ruthiomi rwa gikuyu no tugacokia ngatho ndahoya kandongoria ngai ngithie theini wa igongona ria kuririkana Teresia Mukono uri urikitie gututiga ari mushirika wa kanitha uyu ndahoya mwathani ugatutongoria ukahe family thayo aria maracha kaira Kenya Na rea marasha kaira UK. Tuaya kuhitha nionewe. Na uotugi waku tuigane. Thini wali tuarea Jesu Kristo. Gaimu eneriri. Gaimu eneedha. Tuahoya tuetekia. Na tuashokia gado. Tauga imeni wanereire. Na gaine okuradhimu. Sema amen. Na Bwana ataweza kukubariki. Na kukutenda mambo mema. In Jesus mighty name. Muradhimu na nidemwede tamuno. Aria muma YouTube. God bless you and I love you.